Mtakufa kisiasa mkiendelea kumshtumu Raila Odinga. Wakili Ndegwa amwambia Rais William Samoei Ruto na Naibu Rais Rigathi Gachagua. Karibu kwenye taarifa za Iron Media, nakumbuka kusubscribe. Rais William Samoei Ruto na kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement Honorable Raila Amolo Odinga wamekuwa wakishambuliana hadi hivi karibuni, na Rais Ruto amesahau kufanya kazi kwa Wakenya. Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamekuwa wakizunguka nchi nzima huku wakijibu chochote anachosema Raila Odinga, huku wakisema kwamba yeye ndiye chanzo cha kudorora kwa uchumi humu nchini. Viongozi hawa wawili wakuu humu nchini, rais na naibu wake, wameambiwa hadharani kitakachowapata ikiwa wataendelea kumshambulia Raila Amolo Odinga. Kulingana na wakili mashuhuri wa jiji Ndegwa Njiru, alisema kwamba rais na naibu wake hawatakuwa na umuhimu wote kisiasa ikiwa wataendelea kumshambulia aliyekuwa waziri mkuu wa pili wa Jamhuri ya Kenya Raila Odinga. Badala yake amewataka kutulia na kufanya kazi, kufanyia kazi wa Kenya. Nikimnukuu aliyesema hivi: Nabii William Ruto and his mercenary apostle Rigathi will totally be politically irrelevant if they were to keep off from attacking Baba Raila Odinga and ndugu Kalonzo Musyoka. When will you work for the hustlers? Alichapisha ujumbe huo katika akaunti yake ya Twitter, na Wakenya wengi walijawa na mshawasha, wengi watu wakitoa hisia zao tofauti tofauti. Wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili ambalo linazidi kusaka kwenye mitandao ya kijamii? Ningependa sana utoe mchango wako hapo kwenye comment section, lakini uzidi kusubscribe. Hii ni Iron Media.